Halo. Nakwambia mimi hata niko Dubai saa hii tunaangalia World Cup huku. Game ya Arsenal hata na Liverpool atakuanza hapa jameni, mimi siko Kilifi. Mbona jameni mwanionea, lakini mimi siko Kilifi, niko Dubai, Doha, Qatar huku tuangalia World Cup. Oya, huyu jamaa tuko na yeye generalis paka tarehe 26 ndani ya comedy night. Na usisahau jamaa tako MC huyu jamaa. Usio pia kutusahau sisi Mzuka Dance Crew. Tutakuwa ndani mzee baba, tunakwenda kukichafua. Mabaya! Dani.